Uwanjani
Niwaombe sana Mtakatifu Agustino Keindege, mjiandae na dimba hili litafungwa na kwaya ya Mwenye Heri Maria Teresa Ledokoska. Kwaya Mtakatifu John Bosco kutoka kigango cha Mkwajuni, parokia Mwambani, Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya. Tuna jambo letu. Tunawakaribisha watu wote katika tukio kubwa kabisa na la kihistoria la uzinduzi wa albamu nzuri iitwayo Tumwimbie Mungu. Uzinduzi utafanyika Jumapili tarehe 21 mwezi wa 11 mwaka 2021 kuanzia saa 7 kamili mchana. Ni katika ukumbi wa chuo cha uguzi na ukunga kilichopo karibu na hospitali teule ya wilaya Mwambani iliyopo Mkwajuni Songwe. Kwaya nyingi kutoka sehemu mbalimbali zitakuwepo. Njoo wewe na waalike na wengine. Letu ni moja tu. Enyi watu wote mtukuzeni Mungu. Enyi watu wote mtukuzeni. Mtukuzeni Bwana siku zote. Ukuu wake kwa viumbe vyote. Jina lake lihimidiwe milele. Tunashukuru sana kwa kutazama vipindi vyetu. Tunakuomba usubscribe ili upate mengi zaidi. Asante kwa kuitazama Imba Nasi.